don't go too far. Mayai fresh, no. Mayai boilo, mayai boilo. Mayai boilo, mayai boilo. Ah, saseni bro. Mko fiti? Mimi pia nimefika. Mayai kwa mpigo. Nipige ngapi, nikonge ngapi? Mayai ni 30-30. Eh. 30? Eh, moja. But naweza kuachia na 25 mungekula mingi. Sia tunatuachia. Eh. Mayai ni 25. Tunaelewa tu bro, unaelewa. Sia na 25. Sasa, unatakula mingi. Unatakula mingi. Unajatembea kwa nini? Nani? Hata maji. Maji ya kunawa. Ah, niko na nini, niko na karatasi. Maji ya kunawa. Unataka maji. Chua, niko na karatasi. Niko tu na karatasi bro. Ama utaki kuuza. Ah, nauza. Nasimote maji basi. Nikimbie maji. Meta chumvi bwana. Chumvi. Kishi ya taru. Kijiko. Ndio, pata roho. Chukua hika kimbaya. Tumwache. Oya! Wase. Hey! Look at that.